wamekashifu vikali viongozi wao kwa utepetevu wa uongozi katika mradi wa maji unaowanufaisha watu wachache katika maeneo hayo. Wakazi hao wameonya kukomesha shughuli za mradi huo wa maji kama matoko yao hayatazingatiwa. Wanataka watu wote kunufaika na mradi huo wa maji pasipo na mapendeleo yoyote. Akiongea baada ya maandamano, mwenyekiti wa jamii hiyo Robert Njoroge amesema kuwa mradi huo ulilenga kusuluhisha uhaba wa maji katika maeneo yanayokumbwa na ukame, lakini umekuwa ukiwanufaisha watu mashuhuri. Amemunyoshea kidole cha lawama mwakilishi wa wadi wa eneo hilo kwa kutowajibika. Amemwomba Gavana Lee Kinyanjui kuingilia kati ili kutatua mzozo huo na kuleta suluhu ya kudumu. Mradi huu siku ya leo tumeufunga kwa sababu mradi huu ulikuwa wa community na imebadilika ikawa ya watu individual. Alafu mheshimiwa wetu amekuja na kuchukua mradi na kuwapatia marafiki zake. Kwa hivyo siku ya leo tumeufunga huu mradi huu kwa sababu mradi hausaidii community. Si ni kweli? Kulingana na Peter Kinyanjui ambaye ni mkulima katika eneo hilo, amesema lengo kuu la mradi huo lilikuwa kumaliza vita vya maji dhidi ya jamii mbili. Ameongezea kuwa lengo hilo lilinawiri, lakini watu walio na ubinafsi wamewakosesha watu wengi maji miaka 14 tangu mradi huo kuanzishwa. Maji tulipatiwa na muhisani mwema ambaye anajulikana kama mhubiri T.D. Jakes, wakati ambapo kulikuwa na furukano za kabila mbili 2005. Kutoka wakati huo 2005, hii maji wakazi wa eneo hili hawajahai kuitumia. Wamekuwa wakitoa pesa, wananunua mifereji, wanachimba mitaro, wakienda baada ya mwezi moja hiyo maji inakatika, wanakosa. Kwa upande wake, mama watoto wane Nancy Washuka amesimulia jinsi walivyokuwa wakitembea kilomita kadhaa ili kutafutia mifugo wao maji pamoja na familia zao. Mnaona huku kiangazi venye iko. Shida inakuwa ya kiangazi ni chakula ama ni maji. Tupewe maji, tuigawanywe, tuambiwa wiki moja ni ya watu wa Nairobi, ingine ni ya Geshogo, ingine ni ya hiyo Karima. Sisi hatukatai, watu wote wapewe maji. Jitihada za kumfikia mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Steven Ngede ziliambulia patupu, kwani simu yake ilikuwa imezimwa. Elias Sombogo, OKUTV.